بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بعد كمشكور الله سبحانه وتعالى لكم تكي رحما أمانك بزيشيته ونمت محمد صلوات ربي وسلامه عليه إخوة الإيمان كتك موضوعيته يليو تتوليزانا kwanini katika jamii yetu tumekosa mwelekeo, hatujui tuenda wapi, tumekosa malengo katika maisha, tuishi haya faudawiya, kaannana faqadna albawsala, hatujui tuelekea wapi, hatujui tunachokitaka. Imekuwa kila ukigeuka huko kumeharibika, huko kumeharibika, hujui uanze kutengeza wapi, hujui ushike wapi. Tukiulizana sababu ya msingi ya mashakili yote tunaoishi leo ulimwenguni ni sisi kukosa malezi bora kwa watoto wetu. Ama kwa lugha nyingine, kwanza sisi kutambua, je, malezi ni kitu muhimu? Wajua pengine anambia mtu fanya malezi bora, fanya malezi bora, pengine yeye hatambui kama malezi ni kitu muhimu katika maisha yake. Yeye anaona watu wamezaliwa, wataishi, watakufa, na mwingine amezaliwa, watu walikuwa hivyo, hajui kama malezi yana umuhimu sana katika maisha ya mtu mwanadamu anapoishi maishani. Malezi ni kitu muhimu sana. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza nyadhifa zake yeye muhimu alizokuja kufanya ulimwenguni, aliposema innama bu'ithtu mu'allima, akasema innama bu'ithtu mutammiman limakarimil akhlaq, kwa yeye ametumwelezwa kutimiza na kuzitengeza tabia zetu, yani kutufundisha tabia nzuri, na tabia nzuri ndio malezi mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, Mola alipotaka kubainisha huyu mtume nimewatumia malengo yake ni nini na nini, yani profession ya mtume ama duties, mtume sema ndiko kazi na Mungu subhanahu wa ta'ala kutupa ujumbe. Mtume ametumwa kama rasul, amepawa wadhifa, amepawa profession, malengo yake ni nini na nini, kazi zake. Wewe leo ukiandikwa kazi utaambiwa your duties, majukumu yako 1 2 3 unataka ufanye. Mtume katika majukumu yake msingi aliyotumilizwa nayo, Mungu atuambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mtume ametumwa kwa yeye atufundishe Qur'an na atufundishe elimu. Mtume salatu rabbi wa salamu alayhi ametumwa baada ya ilmu afanye da'wa, alinganie watu, kwanza awalinganie watu, kisha awafundishe elimu, kisha pia wayuzakihim, awapatie malezi mazuri, awafundishe namna ya kuishi katika maisha haya. Mola pia akasema katika aya nyingine, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haya yote yatuambia kwa mwanadamu bila malezi hawezi kuishi. Ataishi kama wanavyoishi wanyama, ataishi kama wanavyoishi watu waovu, lakini hawezi kuishi maisha mazuri dunia na akhera isipokuwa akiwa na malezi mazuri. Ndio wengine wamezaliwa waishi, lakini malezi kwa wewe una athar fil haya, kwa wewe katika maisha haya una impact katika maisha yako huko tu kama watu wako na wewe huko, kwa wewe una dauru wacheza katika maisha haya, ni lazima upate malezi mazuri katika maisha yako. Leo vijana wetu wengi, tukiwemo sote sisi ni vijana, tuko targeted na shetani mwenyewe, tuko targeted na majeshi wa shetani, ma agents wa shetani, yani tuko mustahdafini, twalengwa. Leo wewe waishi wajiona watembea, waenda shule, waenda madrasa, waja msikitini, lakini kuna watu wamekupangia njama, wamekutarget vipi atakutoa katika mizani ya imani, vipi atakutoa katika malezi mazuri, vipi atakuharibia wewe usus kalaqida katika moyo wako, vipi atakufanya wewe utanazal na mambo katika jamii yako, katika dini yako ni mambo msingi, leo ukubali kutanazal,
kuna watu usiku na mchana wao wapanga wakisaidiwa na ibilisi ambaye kwamba ndio mhusika mkuu katika mambo kama hayo. Na wengine majeshi wake wa kijini na wa kibinadamu wako katika vipi itawapoteza. Na Mola amesema katika Qur'ani kulingana kwa ulimwengu kwa ulimwengu wa ibilisi, la ughwiyannahum ajma'in. Kwa hivyo shetani yuko all the time, yuko macho kutu target vipi atatutoa katika mizani. Kwa hivyo ujijue wewe, ikiwa wewe mwenyewe huna malezi, toto wako humpi malezi, basi ujue wewe ni lukma sahla, ni tonge sahali kwa shetani kukuvuta, ni lukma sahla kwa agent wa shetani kukuvuta. Na wengine hawa maagent hawajijui kama wao ni maagent wa shetani. Yeye wafanya akifikiri wafanya jambo zuri, kumbe yeye ni wakili wa shetani, kumbe yeye amsaidia shetani katika malengo yake. Ahbabi fillah, leo kuna watu katika jamii, wewe watoto wako hukumpa malezi mazuri, na nyumbani hukumpa malezi ambapo kama nyumba ndio madrasa ama ndio malezi asasi ya katika nyumbani. Ndio Mtume akasema ama tulivyoambiwa katika nilipokuja katika athar, al-ummu madrasatun, mama ndio msingi wa malezi, ndio madrasa. Na akisema mama manake nyumba, kwa sababu aliyeko nyumbani ni mama. Japokuwa leo wanawake wako nje, wanaume wako nyumbani, wanawake wenyewe wajita sisi ndio breadwinners, sisi ndio wenye kutafuta lukmatul aish. Mimi mume huyu haniangalii, hanivalishi, mimi ndio mwenyewe najitafutia mwenyewe. Alipotoka mwenyewe kujitafutia, huku nyumbani kukawa kuna pengo, ikawa hakuna malezi kwa tegemeo wa skuli na madrasa. Skuli na madrasa haikupi kila kitu, tena hiyo ikiwa tumefaradhia huko skuli na madrasa kuna malezi mazuri. Kwa hivyo msingi wa malezi ni uanze wewe nyumbani kwako. Ikiwa nyumbani malezi yatakuwa mazuri, ukamlea mtoto wako vizuri, kule nje hata akienda skuli, akienda madrasa, ikiwa ni mabaya malezi, atakuwa na kichujio, ajua what to take na what to reject, gani nitayachukua, gani nitamwachia mwenyewe mwalimu. Akienda nje, ikiwa nyumbani ana malezi mazuri, kando na skuli, siku hizi kuna watu wanaitwa influencers, kwa wao ni muathirin fil mujtama, ama ni counselors ya kisiasa, counselor manake wao wenye kufanya taujihi irshadi, kunasihi watu, kupatia watu mwongozo katika maisha. Mtoto nyumbani hana malezi, amekosa malezi ya asas, akachanganyikiwa katika maisha, pengine katika ndoa, pengine amefeli katika masomo, pengine katika biashara, akaenda akamsikiza mtu ambaye kwamba huyu pengine anaitwa personal development people anaitwa, yani watu wa tanmia albasharia, vipi wewe atakwambia vipi utajikuza wewe. Ama ameenda kukutana na mtu wajiita leo psychologist, ama ameenda kukutana na mtu yeye ni influencer, ana ushauri wa wanandoa, ama ana ushauri katika malezi. Mtu huyu aweza kuwa yuko sawa katika wadhifa wake, na aweza kuwa yeye mwenyewe kumbe yeye mwenyewe bado yuko katika maradhi, hajajitibika katika maisha yake aliyoishi. Yeye mwenyewe pengine ni mgonjwa, ameenda through trauma, bado hajahili, bado yuko katika maradhi, kisha anakuja kumadvise mtoto wako, wataraja atampa advice gani? Mtu huyu pengine amepitia ndoa ambapo kwamba imefeli, akawa ana imani kwa wanaume wote hawafai, kisha yeye amekaa yuwashauri wanawake wenzake katika ndoa. Akija mwanamke kumshauri nataka kuolewa, atamwambia nini? Wanaume hawana maana, usiolee wewe. Sasa huyu ndio yuko pale yuwamshauri mtoto wako ambaye wewe nyumbani hukumpa malezi. Ikiwa hukumpa malezi, hatojua kuchuja, atakubali sawa? Ama mwanamume amepitia katika ndoa ngumu, mwanamke akamtenda, kisha leo amekaa yeye ni influencer ama ni advisor. Wewe kijana ukaenda kumwambia nimekuja ofisini kwako nataka ushauri, nataka kuoa. Atampa ushauri gani? Atamwambia usioe, wanawake hawana maana, wote makatili kadha na kadha. Itakuwa kazi ni kugeneralize, kufanya wanawake wote ni wabaya, wanaume wote ni wabaya. Ama chukua mtu amekwenda katika maisha yake, amepata mtihani, babake amemtenda au mamake amemtenda katika maisha yake. Leo akakaa yeye ni influencer, yeye ni mwenye kunasihi watu katika mshtama. Mtu amekuja amekosana na mamake, si utafahamu. Akaja kwa huyo ofisini kwake, nataka unishauri mamangu tumekosana. Atamwambia nini? Mama wote wako hivyo. Kwa hivyo hapa yote yaja, ule mtoto nyumbani hukumpa malezi. Yuwaenda nje, yuwachukua mafunzo huku na huku, hujui ni mazuri ni mabaya. Ataleleka vipi kijana huyu?
jamii yetu ambao yategemea influencers kama hawa ama waathiri katika mshtama wenye kunasihi watu ambao wao wenyewe ni wagonjwa hawajahili bado hawajapona katika zile sadamat, katika trauma, katika sadama, katika majanga ama fikra walivyoharibika bado hawajapona. Inachukua time mtu kupona. Yeye hajapona bado, amefunga ofisi ya mnasihi mtu, atampa ushauri gani? Kwa hivyo hapa tutatambua ikiwa mtoto wako umempa malezi hata kama amekwenda kwa influencer, haya hayamo katika dini yetu, haya katika maadili yetu si mazuri, atakuwa ana kichujio aweza kuchukua ni nini mazuri nitachukua, ni kipi kibaya nitareject. Hata katika hutuba influencer sio, hata msikitini hapa mnaizungumza, akizungumza maneno, ikiwa wewe hukusoma, ikiwa wewe hukupa malezi kwenu, pengine nazungumza maneno si mazuri, utachukua yote? Sema khatibu wote ambao kama ni perfect. Wala uzaki ala Allah ahada wala uzaki nafsi wala sitakasi nafsi yangu, naweza kukosea. Lakini ikiwa wewe una malezi, una mafunzo, utajua haya nitachukua, haya nitamwachia mwenyewe. Lakini ikiwa wewe mwenyewe huna chochote, kisha umekaa wanasihi watu wenyewe wasema faqidu shay'i la yu'ti, ikiwa wewe huna utatoa nini? Wewe mwenyewe mgonjwa utatibu nini? Kwa hivyo turudi nyumbani kwetu, turekebishe malezi ndani ya nyumba. Nafikiri kwa mukaddima kama huu tutambua kwa nini malezi ni muhimu katika mshtama, ili wewe usiwe target ya mtu yoyote kukuchota, kukuteka kifikra, kukuteka kidini yako. Leo watu katika Mombasa hii waenda kanisani, waingia na kanzu na kofia na buibui, waenda kuombewa dua katika kanisa. Muislamu ametoka nyumba gani huyo? Babake Muislamu, mke Muislamu, ampata malezi gani huyo? Ameenda kule kutaka dua, amekwenda kule kutaka ushauri wa maisha yake. Wewe mshauri nani katika maisha yako wewe ambaye kwamba mfungamana na dini yako? Atakupa ushauri gani yule ambaye kwa kanisani pale? Wewe Muislamu wataka kwenda kuombewa dua na maji ya baraka, ameombwa nani katika yale maji? Ameombwa na Yesu. Yule anayemwomba Yesu, yeye itakadi yake Yesu ni nani kwake? Sisi hatukatai, tunaweza kutawasala na Nabii Isa, Nabii Musa, wote ni mitume kwetu. Lakini yeye itikadi yake Yesu ni nani kwake? Imefika vipi mpaka mshtama ikawa tuna tasahul, ikawa hatujui tufanya makosa, hatujali, imani zimepungua, malezi hakuna, watu wamechanganyikiwa na maisha, hawajui waelekee wapi? Ikhwatal iman, kuna haja turudini nyuma, tufikirie tumekosea wapi. Bila shaka chanzo cha makosa tulipokosa malezi, tulipoacha malezi ya dini yetu na maadili yetu, tukawa tachukua information, tukawa katika globalization na ulama. Ukisikia mtu yuko wapi western kule, yuko wapi amezungumza, wewe unataka kuchukua ku apply katika maisha yako. Umeona kitu katika kipindi, mtu ameteta na mamake, mke amefanya mume wake hivi, mume amefanya mke wake hivi, wewe unataka kuchukua ku apply katika maisha yako. Sisi tukiwa wadogo tukiangalia wrestling, tukisoma pale waambiwa please don't try this at home, yani haya ni maonyesho tu, usijaribu nyumbani kwako. Sisi leo wewe angalia kipindi, watakuchukua kile kipindi ndio kio maisha yako nyumbani, iwe ni mwanamume iwe ni mwanamke. Kwa hivyo kile kipindi kiwache kiwe ni kipindi, ni maigizo, yani si real life. Usione watu wao waishi wapendana kadha wasafiri ukaona basi ndio maisha yote yako hivyo. Maisha kuna kupata na kuna kupatwa, kuna kuwin na kuna kulose, kuna furaha na kuna huzuni, kuna kuishi na kuna kufa, kuna maradhi na kuna afya. Ndio maisha Mungu aliyotuwekea. Wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi thamarat. Kwa hivyo tufungue mabongo yetu, tujiulize ni wapi, where did we go wrong, wapi tumekosea. Ikiwa tumekubali ni malezi, tumetambua malezi ndio tumekosea, tujiulize malezi ni nini katika Uislamu, malezi yanza wapi? Leo kumekuja organizations za kimataifa wanazungumzia malezi, wakizungumza child rights katika United Nations ama ni wapi, wanazungumza child rights, wanakuambia haki ya mtoto ni kadha, haki ya mtoto ni kadha, haki ya mtoto ni kadha. Sisi Waislamu hawa wamekuja miaka 100 hayafiki. Uislamu 1400 sana, maana 1400 tumefundishwa haki za mtoto kabla hajazaliwa.
Kwa hivyo tukiangalia malezi, anaelelewa ni ule mtoto, haki yake ya kwanza ni wewe unaelea, wasilihi kulea ama ufai kulea. Wewe ambaye kwamba leo wataka kuwa baba, wataka kuwa mama, are you qualified to be a parent ama you are not qualified? Wewe wasilihi, wafaa kuwa mzazi ama ufai? Si kila mtu kuwa mzazi. Watuambia ulama wetu, kaifa ma yakunu lmurabbi yakunu lmurabba. Yule anaelea vile atakapokuwa na yule anaelelewa atakuwa vile vile. Ikiwa wewe ni nyoka utalea nyoka. Ikiwa wewe ni malaika utalea malaika. Kaifa ma yakunu lmurabbi yakunu lmurabba. Almurabbi yule mwenye kulea, akiwa yeye ana tabia nzuri, yeye ana dini nzuri, yeye apenda watu, yeye ana tabia nzuri, na yule anaelelewa atakuwa vile. Lakini ikiwa wenyewe wasema katika Kiarabu na mashairi wasema bil milhi nuslihu ma, watu watumia chumvi, watumia chumvi kutengeza kilichoharibika, sio? Kwa kitu kikiharibika utumia chumvi kukihifadhi kile kitu ili kisiharibike. Bil milhi nuslihu ma yukhsha taghayyuruhu. Fa kaifa bil milhi in halat bihi alghiyaru? Vipi kwa ile chumvi yenyewe ni mbovu? Yaani wewe mtoto afaa kurekebishwa nani? Mzazi. Huyu mzazi mwenyewe hako qualified kulea, afai. Kwa hivyo kuna kutatengezeka jamii kweli? Kuna solution kweli? Kwa hivyo kwanza wewe kama ushaoa jirekebishe wewe, jifunze wewe malezi kwanza. Na kama hujaoa fikiria kuoa, ama hujazaa watamani kuzaa, wewe jiulize, mimi niko tayari kulea kweli? Ndiyo malezi kuna hindi, mtu hawezi kuwa perfect, no one is perfect, lakini umefanya bidii gani katika kuacquire skills za malezi? Katika kujua mafunzo katika malezi kuna kitu gani muhimu? Kuna mtu anakuambia wewe do what I say, don't do what I do, yani usifuate, follow what I say, don't follow my doings. Yani wewe fuata ninayokuambia, usifuate matendo yangu. Mtoto hawezi kupata hivi. Mtoto anaathirika zaidi na kuona. Hata kumwambia siku zote swali swali, ikiwa wewe uswali hawezi kuswali. Mwambie siku zote urongo ni mbaya, wewe waseme urongo hawezi kuacha urongo. Wewe mwambie fulani baba hayuko, yeye anakwambia baba hayuko. Umemfunza nini? Umemfundisha nini mtoto wako? Amekuja rafiki yako, pengine akudai, pengine akusumbua, hutaki kumuona, mwambie baba hayuko, amelala, na wewe uko macho na uko nyumbani. Ule mtoto ndio ule rafiki yako amekwenda, lakini umeacha impact gani kwa mtoto huyo? Amejifunza nini? Ama wewe uko na mtoto wako, apigiwa simu, shika simu, mwambie mzee hayuko. Historia mambo ni sahali sahali, lakini yule mtoto ndio yua land. Wewe unataka kumwambia hadithi 100, sema kweli kadha na kadha kadha na kadha, lakini yeye yuathirika na one action. Wenyewe wanasema action speak louder than words. Maneno yanaathiri zaidi, matendo yanaathiri zaidi kuliko maneno. Utazungumza hutuba nzima ama uzungumze kitabu kizima uandike, lakini ikiwa wewe maneno yako hayaambatani na matendo yako, watu hawezi kukufuata. Kwa hivyo kwanza katika malezi tumwangalie huyu mwenye kulea ambaye ni mzazi. Yeye yuko qualified ama hayuko qualified? Wengi hawako qualified, ndio maana leo watoto wanahangaika single parenting, wazazi wanawazoa watoto wanaeleka na mzazi mmoja. Wengine mzazi amekuja ni sperm donor, ametabara na mali yake, huyo akaenda zake, mtoto ameachwa mama peke yake. Huyo mzazi mpaka mtoto wake amemwandika mzazi, huyo ni sperm donor. Na hii ni kisa waqiia, na waambia kisa cha ukweli. Mama ameolewa na mzazi na mwanamume. Baada ya kuolewa akazaa watoto wawili. Watoto wawili hawa hali wadogo, huyo mume akawa na uraibu, anawaomba wanawake. Mume tajiri, tajiri wa kisawa sawa miaka hiyo, akinunua mareshen ya 1340 miaka 20 nyuma huko, wakiishi katika mitaa ya kifahari ya Mombasa bila kutaja. Mume akamwambia, mke akamwambia mume, nimechoka na maisha haya ya ulevi ya wanawake, naomba uniwache. Naomba nitakuacha. Wataka nini? Nataka watoto wangu. Chukua watoto, na mimi nataka ulichokipata nyumbani ukiache hapa hapa. Ulichokipata nyumbani, chochote, dhahabu, makochi, TV, kila kitu kiwewe, toka wewe tu. Mzazi akatoka, watoto wake wawili akawabeba, akaenda kwao, zile nguo alizovaa yeye na watoto wake akazivua, akaziregesha kwa mume. Maisha yakasonga. Ali ayamu dual, akatembea, watoto wakalelewa, wakasoma, mtoto wa kwanza akawa dokta, wa pili akawa engineer. Maisha yakaenda. Mtoto akapata kazi nzuri. Baba huku maisha ya msonga, utajiri waisha, akaja akafilisika.
Mja baba kaja ataka kumuona mtoto. Amejutia. Ataka kuja kwa mtoto wake kuzungumza naye. Akija kwa mtoto mama shaolewa na mume mwingine. Watoto hawajui kama na baba mwingine wajua baba yao ni huyu stepfather. Akija nyumbani baba akiambiwa mtaka nani watoto. Yule stepfather anambia karibu. Watoto baba yenu wamekuja. Baba yetu. Baba yenu amekuja baba yenu. Hatumjui huyu sisi. Almuhim kukajaribu kufanya sulhu wakakataa kabisa. Mwisho zaidi wakabadilishana namba. Namba ya babake amesave spam donor. Yani huyu ni almutabarri'ul mani. Yeye amejitolea mani yake tu. Mimi hana any impact katika maisha yangu. Hajaniathiri kivovote kilolote. Maisha akasonga. Baba akadhikika, akampigia mwanawe simu. Mtoto akiangalia spam donor alija. Wataka nini? Nataka deni la 300 na nahitaji deni la 300. Akaambia nisubiri benki fulani. Baba akienda saa 2 ameagana. Mtoto akwenda saa 2, saa 3, saa 10. Mzazi akimpigia kazi, yani mama kwa watoto, mtoto wako, mama sisi sijui, akamwambia mtoto wake mbona unafanya babako hivi? Mtoto akasema amesubiri masaa mangapi? Manane. Mimi nimekaa namsubiri 22 years. 22 years nakaa namsubiri hajakuja. Yeye amesubiri masaa 8 amechoka. Bado basi, angalia mentality ya mtoto. Yeye amekaa amtubabake ametoa mani akaenda zake. Yeye amekaa amsubiri babake atakuja watu shule wazazi wao babake anakuja huyu ankali yake na mimi babangu hatokei mahali. Leo yeye amekaa benki 8 hours anaona amesubiri sana. Mimi namsubiri 22 years hajakuja. Sisemi ni sawa tutafanya. Mtoto anafanya makosa. Lakini najaribu ku reason na mtoto. Huyu baba alianza yeye kukosea. Japokuwa mtoto atakana msamehe babake, akubali, hujui wewe utaishi nini. Hujui Mungu amekupangia nini huko nyuma. Hujui babako alipofanya vile, kuna mambo gani yalimsonga kimaisha mpaka kaamua kufanya vile. Sisi tuambiwa na Mtume, mpatie ndugu yako udhuru 70. Udhuru 70, ndugu yako kawaida tu wewe Muislamu mwenzako akikosea mpe udhuru 70. Ukihesabu utafika 70, ufiki. Ikiwa ndugu yako kawaida umpe udhuru 70, babako na mamako wataka umpe udhuru ngapi? 1070. Kwa hivyo pengine maskini alifanya babako alifanya hivi, pengine alikuwa si mzima kiakili, pengine alikuwa hivi, pengine alikuwa hivi, ili upate kukubali kumsamehe. Tuseme hana sababu, sema mimi nitamsamehe kwa sababu na mimi sijamaliza kuumbika. Hujui nitakuja kumfanya mtoto wako. Na what goes around comes around. Tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Wewe utamkataa babako kumsamehe, hujui Mungu amekupangia nini mbeleni. Na yashatokea mtu kukataa kumsamehe mamake na yeye mwanawe akaja kukataa kumsamehe babake bila kueleza visa vingi. Lakini tuchukue kisa kama hichi. Mtoto huyu kwa sababu baba alikuwa hayuko tayari kulea, akadonate sperm yake akaenda zake. Mtoto huyu akawa yuaishi ndani ya trauma. Ni daktari lakini ni ana trauma, hajahili bado. Kwa sababu ingekuwa amehili angekuwa msamehe. Lakini bado yu asafa katika ile sadma aliyopata katika maisha yake. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tumwangalie huyu mzazi. Vipi tutamrekebisha ili mtoto awe mzuri? Kwa sababu tumesema ikiwa chumvi ni mbaya, chakula kiwezi kuwa kizuri. Huyu mzazi atarekebishika vipi? Mzazi atarekebishika ikiwa wewe hujaoa ufanye bidii uoe. Leo sisi ikifika Shawwal, ikifika Shaaban, ikifika Julai ama Desemba, harusi nyingi. Watu wa wana kadha na kadha. Lakini wako wapi watu ambao kwamba kabla kwenda kuozeshwa wanakwenda kupawa mafunzo ya ndoa? Wanakwenda kupawa mafunzo ya wewe utakuwa vipi good parents? How will you become a good parent? Ndio leo talaka kila mahali. Leo watoto hawana mwelekeo kwa sababu wewe waingia katika kitu huku soma, huna elimu nacho. You are not qualified. Sisi tulipozungumza katika khutba zilizopita, kuna kitu katika dini kinaitwa al-ilmu al-wajib. Elimu ya lazima, kila Muislamu lazima ajifunze. Tukasema elimu hii, elimu ya aqida, elimu ya fiqh, ya asasi ya swala zako, saumu yako, ikiwa una uwezo wa hija, ikiwa watu wa zaka lazima ujifunze. Tukasema elimu hii, elimu ya tabia nzuri, na tukasema elimu hii kisha kuna watu inakuwa ni wajibu, wengine si wajibu. Mimi ikiwa nataka kufanya biashara, lazima imekuwa ni wajibu nisome milango ya muamalat katika fiqh al-Islam ya 80. Isije nikaingia katika muamala wa haramu. Leo utaona mtu anakuja simu, ustadhi nimefanya kadha na kadha ya fama haifai. Tayari ashaingia katika biashara, ashaanza. Before hujaanza biashara, wewe washauri
consultancy fulani, je umekwenda kushauri consultancy mambo ya sharia? Hii inafanya ni halali ama ni haramu? Na wengine leo wamejipa majina consultancy ya sharia, ni wadhifa ameandikwa kazi. Yeye atakuja kwako fulani, I want you to invest, nataka utie pesa zako hivi, kisha akwambia dalili. Yani yeye badala ya kuwa ni consultancy wa sharia amekuwa ni marketing person, amekuwa ni salesman wa benki ama wa kampuni fulani. Yeye atakana alikuwa asubiri wewe umfuate, hii yafaa ama haifai. Leo atakuja mpaka ofisini kwako, mimi ni sharia consultant wa benki fulani, amini kadha, sisemi ni wote, kila kitu kuna nisbia. Tukizungumza hatumaanishi watu wote wako hivi ama watu wako hivi. Almawadhi' nisbia, kuna wazuri na kuna wabaya. Lakini wengine wanakuja mpaka ofisini, bana hii fanya, hii ni halali, hii ni kadha. Yani anakuvuta kuingia katika ile biashara, yeye badala ya kuwa sharia consultants amekuwa ni marketing person kwa jina la sharia consultants. Imekuwa mambo hayana ukweli. Mambo yamekuwa ni picha, tumebaki na ashkali na pictures, lakini ndani ya mambo yamekuwa mambo ni opposite. Wewe unaona kitu kumbe ndani yake ni, waona ni sharia consultants kumbe ndani yake ni marketing person. Kwa hivyo tuweni makini sana. Na haya yote ikiwa umesoma, ikiwa na malezi, huwezi kudanganywa. Kwa hivyo tumesema ilmu alwajib pia inakuja ikiwa wewe unataka kuoa. Mimi nimeamua nataka mwezi fulani nioe. Wewe umejiandaa vipi na ndoa? Umesoma ndoa? Ndio sababu ya talaka katika maisha yetu kuzidi, ni kwa sababu watu hawana mafunzo ya ndoa. Ni haramu wewe kuoa ikiwa hukusoma kuoa. Kwa sababu utaenda kudhulumu haki za mke. Kama ni mke atadhulumu haki za mume, kama ni wao wawili watadhulumu haki za watoto. Na kudhulumu ni haramu. Kwa hivyo waingia katika wewe, huwezi kupeleka gari kama huna leseni. Taruhusiwa? Huruhusi. Hata kama huna leseni, angalau umekwenda ukajifunza backdoor mtaani. Pia hukujifunza backdoor. Kuna backdoor wala front door, hukujifunza kote kote. Leo huwezi kuinua ndege kama huna leseni. Wewe waweza kupeleka ndege sanda? Mimi nimesoma mpaka page fulani. Page fulani imekoma juu ya anga. Hebu niambie hapa nitaenda vipi tena mbele? Ndio watu wanavyoingia kwenye ndoa leo. Mtu anaingia kwenye ndoa amekwama, atafuta usaidizi ndani ya ndoa, tayari ashaingia. Kwa hivyo tuandae jamii yetu kimalezi ili tupate watoto wazuri. Lazima huyu mzazi anayeoa ama anayeolewa afundishwe malezi ni vipi. Hapa tutakuwa tuanze kurekebisha basi. Lakini kwa tuwaenda tu, watu waishi, sisi waishi, hakuna mafunzo hapa. Solution inakuja tumshike huyu mzazi, ndio first person anayeaffect mtoto. Yeye awe equipped, awe build capacity wise, awe educated, afundishwe, apawe maarifa ya malezi. Leo nchi za Malaysia na Singapore walipoona kuwa talaka zimezidi, watoto wanahangaika, wakaweka lazima mtu akitaka kuoa harubawi cheti certificate of marriage mpaka aende education course ya marriage course. 10, 15 years talaka zipungua, watoto maisha mazuri, nchi iendelea. Kwa sababu sisi tukiangalia nchi kuendelea, kwanza uangalie nyumba, kwanza tuangalie fardhi. Ikiwa wewe hukutengea, wewe si nzuri, familia haitokuwa nzuri. Ikiwa familia si nzuri na familia mwingine haitokuwa nzuri, mwisho jamii yote, nchi yote takuwa tuko hatuna mbele, hatuna nyuma. Kwa hivyo inaanza from the wewe individual. Na siku zote usiangalie serikali haifanyi, fulani chama fulani hakifanyi, maimamu hawafanyi fulani. Wewe angalie wewe, what have you done, what is your role, wewe umejaribu ku change nini? Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wewe what step have you taken, umeanza nini kufanya katika kuwe sema bwana mujtama mchafu, talaka nyingi, watoto wasikii. Wewe umechukua hatua gani kurekebisha? Ama wewe pia utakwenda utaoa hivyo hivyo? Walipoweka sharti hiyo Malaysia, talaka zikapungua. Sisi leo hatuwezi kusema lazima tuweke, lakini to advise, wewe ni shekhe, wewe ni mzazi, mtoto wako atakuoa, mwambie mwanangu kasome ndoa, ama mfundishe wewe hujui, peleke madrasa ama peleke kwa mwalimu, huyu mwanangu ataoa mwezi fulani, hizi wiki mbili aje hapa apate mafunzo ya ndoa. Sisi hatufuati mafunzo ya Kiislamu, alafu tukifika katika mikutano na watu ambao kwamba si Waislamu na wao wanaulenga Uislamu kutia kasoro, tutasema ah bana, Uislamu sisi hatuna mambo haya, lakini makanisani hapa haya mambo ni asili katika Uislamu, mamba yake ni Uislamu, asili yake yatoka katika Uislamu, lakini sisi ndio tumeoka Uislamu kando, sisi tukawa ni watu kando, hatuishi vile Uislamu wataka sisi tuishi. Kwa hivyo haki za mtoto kupata malezi mazuri zaanza na wewe kuwa mzuri kwanza.
jirekebishe wewe mzazi. Ama wewe ambaye unataka kuwa mzazi, jirekebishe, kisha ndio mtoto atakuwa mzuri. Vile vile haki za mtoto kupata malezi mazuri tumezungumza mzazi peke yake. Huyo mzazi vipi atakuwa mzuri? Aende asome ndoa. Aende ajifunze dini yake kadri ya wajibu. Mtoto wake akiwa anafanya makosa atajua hii ni makosa. Mtoto wake akipawa homework school ambapo kwamba mafunzo school ambapo kwamba yanapingana na dini yake atakuja atambia hii usifanye. Ama hii fanye lakini usibelieve katika moyo wako. Usiambiwe asili yako ilikuwa tumbiri ukakubali. Yule aliyeleta theory hiyo alikwambia yeye tumbiri alikasirika. Kwa hivyo wewe mtoto wako utakuwa wamjenga na guidance, ana guidelines za kuangalia what to take what to reject. Lakini mwache mtoto wako waambiwa asifunzwe na mamake, ufunzwe nani? Ulimwengu. Na ulimwengu waweza kuwa mzuri, waweza kuwa mbaya. Lakini asili msingi nyumbani kwako. Tutengeze majumba yetu. Haya ambayo yako Mungu ayahifadhi. Lakini haya ambayo kwamba tutaka kutengeza mengine. Ikiwa mtoto wako hakika atakuolewa, mtoto wako wa kiume atakakuoa, ama wewe mwenyewe atakakuoa mzazi wako hajafikiria jambo hili, nenda tafadhali ujifunze ndoa. Na ndoa yaanza kujifunza na malezi. Usioe baadaye ukaanza kuhangaika, ukaanza kwenda kwa watu ambao hawana ikhtisas, hawana si field of specialization yao, ukawashauri wakabadilia wao kukuongoza kwa kupoteza. Kwa hivyo tusomeni ndoa. Ile katika nikaha mawaidha yanayotolewa hayatoshi. Yule bwana harusi pale akili haiko tena, akili iko kwenye kuangalia mimi ninaenda vita kwa Badri ama naenda honeymoon. Angalia mimi naenda wapi? Si vita, ni furaha, lakini vita pia mara nyingine huwa ni furaha. Kwa hivyo yule pale ukimwambia fanya hivi mnakuhusia bwana harusi na kuhusia hapa mpaka hapa, ama haja reject. Nataka kabla mwambie wewe sikuozeshe mpaka uje nikusomeshe. Lakini mimi mkhtar nikimwambia sikuozeshe, Sheikh fulani yuko wewe aringa, Sheikh fulani yuko atanikuozesha. Nataka kuwe na commitments, kuwe na nidhamu, kuwe na mipangilio. Vipi tutatengeza malezi ya watoto wetu? Itaanza na kuwafundisha hawa wazazi ama wanaokwanza wanaotaka kuoa, almutaahilin lizawaj, ambao wako tayari kuoa, wao wasiozeshe mpaka wapae mafunzo. Na ikiwa jamii haifanyi, hakuna mipangilio, chama hakijapanga, msikiti haujapanga, wewe mzazi take your responsibility. Mtoto wako wa kiume wa kike usimwingize kwenye ndoa mpaka umpe mafunzo ya ndoa. Mwambie kwa ndoa kuna kupata na kuna kupatwa. Kuna subra, kuna huzuni na kuna furaha, kuna kuvumilia. Kuna mwanamke leo ana furaha, leo amekasirika, leo kwenye mood, kesho yuko kwenye mood. Na wewe mwanamke pia uambiwe kadha na kadha. Lakini leo zaidi watu wafikiria holi, pesa ngapi, gharama pesa ngapi, kitchen party, siji ni party, bridal party, siji ni party, party party, kisha zote zimekuwa ni huzuni huzuni. Wiki moja sherehe kwa kila mmoja kuna wewe. Baadaye kila mmoja acha nafsi yake. Watakosana wao, watawachana, watoto hawajui waende huku, waende huku, na mara nyingi kuachana kawaida, waliachana nyuma huko watu. Lakini kuna kuachana, kisha kuna wale wazazi kukaa in good terms, kufikiria maslahi ya watoto hawa. Ndio Mungu akatuambia, wala tansaul fadla bainakum. Usisahau hisani baina yenu. Usisahau mutual interest baina yenu, kama ni maslahi yangu na ni maslahi yako wewe mwanamke, huyu mtoto asome. Huyu mtoto apate malezi mazuri. Usiangalie mimi namtaka mimi, wewe unamtaka wewe, angalia huyu mtoto maslahi yake yako wapi. Kwa hivyo sukiwa tuishi kwa mtazamo hayo, hata kama ndoa imevunjika lakini mwepata malezi mazuri, mtajua hawa watoto vipi. Itamwambia yule ni mamako itakapokuwa, utamwambia amekuacha, hata kama amefanya mabaya utamwambia the good side of her of his mother ama her mother. Baba amekuwa mbaya, wewe utamwambia ni mabaya ya babake, utamwambia ni mazuri ya babake. Sote tutakuwa tunajenga mahaba na babake, mahaba na mamake, na haba na familia yake upande wa mama, na mahaba familia yake upande wa baba. Lakini kwa tutaishi ni utesi, tutaishi bila elimu, tutaishi bila malezi, basi tusubiri fantadhuru saa, tusubiri kiyama. Na sio wengine wakwambia mashaka zetu fantadhir as-saa, yani basi subiri kuharibikiwa sasa hivi. Fantadhir as-saa, utaharibikiwa sasa hivi. Tumeona ngapi? Nikaha mwezi fulani, miezi mitatu minne hayapiti, talaka, ameachwa na mimba. Baadaye leo kwa kukosa malezi mtoto wa kike aenda kanisani kuozesha mwanamume ambaye si Muislamu. Ametoka nyumba gani mwanamke? Wanaume hawaji kuniposa kukufundisha subra kwenu wewe. Wanaume wanitafuti, wewe umejihifadhi mpaka kuja kutafutwa.
wewe watoka huu moja huu pili waenda kufungishwa nikah na mtu si muislamu kisha sema mimi wanaume wa Kiislamu hawaje kunitafuta subra iko wapi malezi yako wapi kwa hivyo ikhwatul iman haya ni mambo mazito katika jamii yetu lazima tukae chini tuache kukimbia na maisha tuache kukimbia maisha huku tafukuza huku tukae chini tuzungumze tuangalie tuweza kurekebisha wapi otherwise mbele ni kubaya ndugu zangu huko tunapoelekea siku nzuri talaka kila siku zazidi watoto wanaolelewa na mzazi mmoja kila siku wazidi na wazazi wanaume ama wanawake wanaongea kwenye ndoa na hawana mafunzo hawako qualified wazidi iliyobaki natija mwaijua hii ni taila inakuja ni mbaya kama hatujirekebisha lakini kama tutajirekebisha kama tutafanya muraja tutajua tutaelekea wapi tutakomea hapa lakini malezi hayajaisha Mungu akatupa nafasi ya hotuba zinazokuja baada ya kuzungumza kwa nukta ya muhimu ni mzazi katika malezi pia nukta ya muhimu wewe mzazi unapochagua mzazi mwenzako wewe mwanamume wachagua mke mke wachagua mume hapa pia tayari malezi yako haki za mtoto ziko hapa wewe ukichagua mwanamke ambaye ni hawara mtoto wako atalelewa na hawara wewe mwanamke ukichagua mwanamume mlevi ama mwizi wamchagulia mtoto baba ambaye ni mwizi ni mlezi kwa hivyo hapa tayari umeanza kumdhulumu mtoto tutazungumza inshallah katika hotuba inakuja kueleza hayo wewe unapofanya ile tendo la ndoa ama ile sherehe ya harusi unapoifanya ukua ifanya sherehe kiharamu haramu nyingi tayari umedhulumu mtoto ule mtoto hawezi kuwa na baraka mtoto ametoka katika haramu atakuwa ni mambo nuksi nuksi tu leo utaona watu wanashika dini wavaa kanzu kofia ikifika siku ya harusi dini imekuwa kando ada zimekuwa mbele wanawake mjaruhusa ingie wanaume wako acheze akatike wanaume ambao kwamba ni ajnabi wako pale ndani sisi tuwafanye tuambie ndio kweli harusi itakayotoka kwa njia hii kisha ipatikane mtoto itakuwa na baraka gani ndugu zangu baada hapo waenda kuoa ushaoa afika siku kitandani kufikiri sunna za mtume uswali humombei Mungu upiji bismillah hata bismillah fi awali upiji hata ile umesahau mbele kuna bismillah fi awali wa akhirih na baada yake pia umesahau ama umemaliza alhamdulillah pia hakuna huyu mtoto atatoka aje kusema bismillah kwa kula hawezi kusema wewe kwanza ufanye anapolelewa mtoto mimba imeingia mtoto yuanyonya huyu mzazi asikiza nini yuazungumza nini haya yote mambo yanaathiri katika malezi Inshallah katika khutba inayokuja ama zinazokuja tutaelezea kwa zaidi. Leo tumezungumza mzazi. Mzazi vipi atakuwa educated? Vipi atakuwa capacity builded? Vipi atakuwa yeye ameandaliwa kama kwa mzazi? Mzazi si kazi yote, mzazi ni profession. Mzazi al-ummu madrasa ni profession kama vile unaposoma mwingine lazima usome vipi nitakuwa mzazi. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. Mola subhanahu wa ta'ala samehe madhambi yetu. Mola subhanahu wa ta'ala watoto wetu wasilihishe. Ndoa zetu Mola subhanahu wa ta'ala ajalie baraka. Waliokosana Mungu ajalie wapatane. Ambao wataka kuoa Mungu awajalie ilhamu wakasome kisha ndoa waoe. Watoto Mungu watengeze. Maradhi Mungu atuondolee. Walioibiwa wakakosekana Mungu awaregeshe. Waliokwenda makanisani Mungu awape imani watoke makanisani. Na sisi tufanye kitu. Tusikae tukaangalia tukasherekea. What have we done kuzuia yale mambo? مولا سبحانه وتعالى لنا الذين استمعونا القولة دون أحسنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته